Yeah. Mama lishe wa kishua. Ah, hapa tutaonyesha kidogo, tutakula kipilau flani amazing cha pasta pasta kutokana na mazingira. Lakini tuko kikubwa tunatumia gas yetu ya Orex gas. Watu waone. Alafu nataka niwaambie. Eh, ni kweli. Asante mzee, nakushukuru sana. Shikamoo baba. Okay. Moto wetu wa gesi yetu ya Orex ni tofauti. Nikiwasha macho kwa jiko, mwanga wake ni wa blue tofauti na gesi zingine. Naenda niwashe pale. Mnaona? Ni wa blue, sio? Na hii ndio Orex gas. Gesi ya kupikia ambayo ni standard. Hakikisha unatumia gesi ya Orex gas nyumbani kwako. Video wewe una gesi kwako ya Orex? You have it. Nitakuletea. Wewe? Nitakuletea. Ukisema mwanga wa blue unamaanisha? Namaanisha kwamba yani vile ambavyo gesi yetu ujazo wake hauja nini? Hauja kubahatisha. Tofauti na gesi zingine ni mzito. Haujachakachuliwa. Understand? Yes. Okay, sawa. Na kawaida ukitumia mtungi labda lenti. Yeah. Kuna mitungi ya kilo ngapi na kilo ngapi? Kuna mitungi ya kilo 6, ya kilo 15 mpaka 38. Kwa aina biashara yako, tunajua ulianza kidogo chini. Mtungi wa kilo 6 ulikuwa una uwezo kuulisha kutumia kwa muda gani na kuhudumia watu wangapi labda? Kwa zamani. Kwa zamani mtungi wa kilo 6 labda unaweza tukapikia siku moja. Lakini kwa sasa natumia mtungi wa kilo 38 pale shishfuni. Na unatumia kwa siku ngapi? Natumia yani kitaalamu kabisa pale sisi tunatumia mtungi kwa siku moja. Kwa sababu tunapika sana vyakula. Na tunatumia gesi ya Orex gas. Mtungi wa kilo 38 unatumika siku moja. Siku moja, yes. Na ukiwa unamaanisha una uwezo kupikia kilo ngapi? Kwa maana ukapika vyakula vya namna gani? Kwa sababu tuna vyakula vya kila aina. Tuna ubwabwa, tuna ugali, tuna mboga zote unazozijua wewe. Kwa hivyo na mtungi wa kilo 38 wa hii kampuni ya Awataja. Unataka nikutajie na bei kabisa? Yaani tunatamani mtu ajue kwamba biashara ya Shilole kama anaweza kutumia mtungi wa 38 kwa kilo 38 ambao anauza kwa bei hizi. Bei usitaje. Okay. Okay, sawa. Kwa hiyo ina maana kwa makadirio kwa wiki unaweza kutumia mitungi 7. Yes. Tunatumia mitungi 7. Kwa siku ni mmoja. Yeah. Unamwambiaje sasa mama lishe, tunaona serikali pia imekuwa ikiongelea masuala ya nishati salama na kuwahimiza wananchi wazuri kutumia nishati salama. Unawaambiaje wale wananchi wenye kipato cha chini mama lishe wenzako, mama lishe wenzako ambao wenyewe wanajipambania kwenye nafasi hiyo? Kwanza nisiwavunje moyo, niwaambie kwamba kila kitu kinawezekana. Mama lishe ni mtu wa kuheshimiwa sana kwenye nchi duniani kote kiufupi. Mama lishe kwa kuanza anaweza kaanza na mtungi wa kilo 6. Na anaweza kabisa kuafford. Akisogea atasogea kwenye mtungi wa kilo 15. Akifika engo yangu atatumia wa 38. Sasa hivi tunatumia ile tanki pale. Kwa maana hiyo kwamba mahitaji yamekuwa makubwa. Na wananchi wasiogope kutumia gesi. Watumie gesi, lakini gesi ya Orex gesi. Mama lishe wenzangu ambao mnanisikiliza, baba lishe, hakikisheni mnatumia gesi ya Orex gas. Hii gesi ni OG kuliko gesi zingine ulizoe kuzisikia. Understand? Utanishukuru baadaye. Na inabana matumizi yako kabisa. Kwamba huu mtungi wa kilo 6 unaweza kutumia ndani hata ya mwezi mzima. Vile ambavyo Orex tumejipanga. Kwa ajili ya wewe mwananchi wa kawaida. Yes. Ukiachana matumizi, faida gani nyingine zilizopo? Za kutumia Orex gas? Faida kama ni nyingi tu. Faida ni nyingi tunazo kwa sababu mimi kwanza mtungi wako una meremeta. Unaweza kukaa ukapigia nao picha. na ndoa zinadumu. Yaani ukiwa unatumia Orex gas, mapenzi yanakuwa moto moto kwa sababu unapika mapema, mume akirudi anakula chakula cha moto faster faster, maisha yanakuwa marahisi zaidi. Tuko kwenye Orex guest mpenzi, naomba nikuletee guest mpelekee mkeo. Sawa, Shilole, wasanii ambao unajua wanapenda kupika mapishi, natamani atumie Orex guest. Ni watu gani? Nataka Nandy atumie Orex guest, nataka Mauasama atumie
Orex gesi, nataka Mwasiti atumie Orex gesi, nataka Yami. Yami anaonekana anapenda kuimba lakini kupika hawezi. Itabidi tumtrain, tumsample, akaye anapika kwa kutumia Orex gesi. Ah, wote mimi nitaenda kuwapelekea maana ni wadogo zangu. Kuna kipindi Yami achana na Abi Girl, Abi Chance. Tena nadhani tuanze naye ile. Mambo ya ugali ajui na nini, wewe kama dada mtu ambaye ni mpishi mkongwe. Nilimwambia nitakufundisha. Kwa hivyo tutaanza darasa kwa sababu pale tutakuwa tuna darasa la mapishi pia kupitia Orex gesi. Kwa hiyo watakuja kuamini, watakuja kupata elimu ya kupika. Unajua kupika ni faida yako na familia yako. Wewe unakuwa mwanamke, mwanamke afu unajui kupika. Unajua ni aibu. Halafu wananikwaza wadada wanasema, "Unajua mimi sijui kupika." Unajui kupika wapi? Ni hiyo sio sifa. Sifa mwanamke kulijua jiko. Yes. Kwa utakuwa na darasa pia la wasanii session ya wasanii. Yes, yes. Na najua ni wengi, wengi wajui kupika. Wengi wanajijua. Eh. Unakuja kula pale. Eh, nitatafanya ndugu zangu. Sasa watu wanaona kama wanatolea sio tu. Wengi sasa sinabidi tu niwafundishe. Wengine unajua kila mmoja sio kwamba analipenda jiko. Ila natamani wanawake wengi walipenda jiko. Wasiwasi ambao unajua kabisa jiko hamna kitu ndani nani. Ah. If Mama Lona Lina jikoni sizani. Lina itabidi nimpelekee. Nandy pia ile mpale yule. Sina uhakika. Nitampelekea. Sasa maana Binasi anakula hapa. Binasi ana shishi food anachukua kila siku makanga. Eh. Kwa hiyo na elimu sana ya kuja kutoa pale kwa ile familia. Wanakula sana. Vijana wangu wale hamna shida tangu wameanza kuchumba mpaka sasa. Hamna namna, sisi ni familia. Nani mwingine unaona wako wengi hata wanaume. Tunasema kuna wanaume wanajua kupika wasanii. Nani na nani? Ba mdogo Chege sizani kama anaweza kukungurumisha. Amba darasa anapika. Darasa anajua anapenda jiko. Jemo anapika of course. Nani mwingine anapika? Banaba anapika sana pia. Naipenda jiko. Benpo yes, kwa mbali ila anapenda kupika mboga za majani. Diamond anakula vyakula vyako sana. Diamond anakula sana. Ana yeye pia analipenda jiko. Eh, akiingia kwa jikoni kidogo anapenda chips mayai. Alikiba. Nimeona akiwa na jana akiwa na Zuchu Dubai ametengenezea chakula. Zuchu amemshoot Diamond anamtengenezea chakula na mtayarishia. Wewe umemfahamu mdogo wako kwa muda mrefu vipi? Jikoni kweli sawa? Diamond. Anajitahidi. Anapika, si anampikia mpenzi wake. Lazima ujitahidi. Kwa hiyo Diamond anajitahidi kwenye kupika. Alikiba pia na anapenda kupika. Yaani mimi kuna baadhi ya wasanii wengine wa kiume hawawezi kupika kabisa hata kuchemsha chai. Nahisi ni kosa wanaume kutojua kupika. Lazima ujue hata kuchemsha chai siku hayupo mwanamke. Tanua kwa shishi. Sasa shishi unaweza kaja lunch asubuhi unafanyaje? Au unapiga pasi ndefu? Jitahidini na nyinyi waandishi wa habari muondoke leo na majiko yetu hapa. Ya Orex sawa. Shishi tupe experience yako ya chai na bwana kule. Mapishi ya kule vipi? Watu walisema China kule shishi vipi? Kwa kweli China ni nchi ambayo imeendelea sana. Tuwawezi. Alafu kwa mapishi China pia na wenyewe wanajitahidi, wanapika vyakula vao. Ukipata mchina anajua kupika. Yaani wanapika sio kitoto kwa kweli. Wana vifaa vingi vya kupikia vya haraka haraka. Unajua wao teknolojia imeanzia kwao. Kwa hiyo wanajitahidi sana sana sana. Mimi nilikuwa nakula sana mishikaki. Nilikuwa naogopa kula nyoka na vyura. Wakati uko kule kuna watu ambao walisema Shilole na aje afungue mgahawa kula cha shishi food. Siwezi, biashara inataka commitments. Commitments ya umbali wa kutoka hapa mpaka China. Bado kwa kweli nisiwe muongo kwa sababu napenda kuitizama sana biashara yangu kwa haraka. Nitoke hapa nenda Dodoma, nitoke hapa nenda Arusha, nitoke hapa nenda China. Sasa nitakuwa sio mtu tena. Kwa hiyo labda tufanye franchise. Yeah. Nimekubeti kitu gani? Na hivi niko na Orex gesi nitazidi kunenepa zaidi. Kwa hiyo hilo swala halipo. Kuna mpango wa kupunguza mwili. Kwani mwili wangu unawasumbua nini jamani? Mpenzi wangu amelizika nao anaupenda. Kisiko kuna kitu kikitoka tu kwenye mwili wangu. Tachanganyikiwa. Kwa tafadhali. Wewe mwili wako unakuwasha? Sasa mimi mwili wangu pia uniwashi. Niko lini wewe brother nilikufuata? Akufika kama Zuchu uongo labda niwe nimeumwa lakini kama hivi afya ninayo sina maradhi yoyote
Alhamdulillah inaendelea kupeta. Natembea kilomita zaidi ya moja. Kuna shida gani? Shilole ongea bwana, umekuza bwana watoto. Eh, asante, nashukuru. Comment ni nyingi sana pale. Nimeziona sana vijana. Ah, watu wanakuleta mahali pale. Hamna, watoto wangu bado wanasoma. Nitakuja kuua mtu. Yaani nitakuja kuua mtu, sitaki masiana na watoto wangu. Eh. Eh. Basi jamani niseme tu asanteni. Tukutane shishifuri. Tuendelee kuhamasishana kutumia nishati safi. Nishati gani hiyo? Ni Orex Gas.